إنما الأعمال بالنيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن ولا. أما بعد، ndugu zangu katika imani, tunaendelea kukumbushana katika surati Talaka ambao ndio tunakwenda nayo. Sura hii ndugu zangu katika imani tulizungumza kwamba surati Talaka hiya surati al-Madaniyah, ni sura ambayo iliyoteremka Madina. Sura hii ndugu zangu katika imani aya zake ni 12. Sura hii aya zake ni aya 12. Katika utaratibu wa Qur'ani imewekwa ni sura ya 65 katika mpangilio. Sura hii ndugu zangu katika imani imeteremka baada ya surati Dahar. Sura hii imeteremka baada ya kuteremka surati Dahar au surati al-Insan. Hal ata ala al-insani hinu min al-dahar lam yakun shay'an madhkura. Ilivyomalizika sura ile ndio ikaja sura hii, surati Talaq. Sura hii ndugu zangu katika imani tumezungumza huko nyuma, ina ahkamu mbalimbali ambazo zinahusiana na maisha ya ndoa na hukumu ya talaka. Lakini sura hii vile vile wamesema wanazuoni, ina ashara mafatih lilfaraj, ina aya ambazo Muislamu akizisoma ni funguo za kumsaidia katika faraja katika maisha yake, kwa sababu faraja inakuja baada ya changamoto ya mitihani ambayo inomkuta Muislamu au mwanadamu kwa ujumla katika mgongo wa ardhi. Sura hii baadhi ya wanazuoni tufahamu kwamba yani Qur'ani yote Muislamu anatakiwa mwenye kuhifadhi kitabu cha Allah, maneno ya Allah. Lakini yule ambaye yani kwake imekuwa tabu kadha, basi wanasema angalau miongoni mwa sura ambazo awe mwenye kuzihifadhi, miongoni mwa sura hizo iwe sura hii, surati Talaka. Kwa nini? Ina faraja iliyokuwa kubwa kwa mwanadamu, kwa sababu tu katika mgongo wa ardhi tunakutana na mitihani mingi, kwa sababu lengo la kuumbwa kwetu ni kupewa mitihani. Lengo langu lako la wanadamu kuumbwa kwetu katika ardhi, lengo ni mitihani. Allah anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Lengo ni hilo, kwamba kuletwa katika ulimwengu ni kupewa mitihani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea lengo kuu katika ile mitihani, baada imma shakira wa imma kafura, ikawa sasa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kumwabudu Allah. Kwa kumwabudu Allah tunakwenda katika kujaribiwa katika mitihani. Kwa hiyo ina funguo 10 ustaja wanazuoni ambazo tumezipitia nyingine huko nyuma, ambazo za kumpa faraja mwanadamu, kumpa faraja mu'min muislamu katika yale ambayo anayoyapitia katika maisha yake. Ndugu zangu katika imani, leo kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala tutapitia aya ya 9, aya ya 8 na aya ya 9 katika sura hii, kutokana na muda ambao uliokuwa umekwenda. Allah subhana anasema wa ka'ay min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusuli fahasabnaha hisaban shadidan wa adhabnaha adhaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha ghusra. Allah
a'adda Allahu lahum 'adaban shadidan fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Aya hizi kwa msaada wake Allah tokao wenye kuzipitia, Allah subhana anasema wa ka'ay min qaryatin 'atat 'an amri rabbiha, na miji mingapi ambayo iliyovunja amri ya Mola wake, amri ya Mola wake. Wa ka'ay min qaryatin 'atat 'an amri rabbiha, na miji mingapi ambayo iliyovunja amri ya Mola wake mlezi na mitume wake, wa rusulihi na mitume wake, fahasabnaha hisaban shadidan, basi tulihisabia hisabu iliyokuwa ngumu na tukaiadhibu adhabu iliyokuwa kali. Fadhaqat wabala amriha, basi ikaonja ubaya katika adhabu yake Allah. Wakana akibatu amriha husra, na ukawa mwisho wa miji ile na viji vile na wale ambao waliomwasi Allah, ikawa adhabu yao iliyokuwa kali na wakawa wamepata hasara. Ndugu zangu katika imani, anasema Imamu Ibn Kathiri rahmatullah alayhi, yaqulu ta'ala mutawahida liman khalafa amrahu wa kadhaba rusuluhu wa salaka ghayri ma shara'ahu wa mukhbir amma وأخبر عما حل بالأمم السابقة بسبب ذلك فقال وكأي من قرية عتت عن أمر ربها. الله سبحانه أن إلزي مكمي وليقوى مكالي لمن خالف أمره ووالي أمبا وليخالف أمرياك الله سبحانه وكذب رسله نوكذبيش متمواك wasalaka ghayru ma sharaahu, na wakaenda katika njia ambayo yeye Allah sio ile njia ambayo alokuwa ameielekeza kupitia kwa mitume wake. Wa mukhbiran, na Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea amma hala bil umam sabiqa, yale yaliyowapata umma zilizokuwa zimepita, jinsi gani Allah alivyokuwa amewagharikisha akawapa kila aina ya adhabu kwa sababu walikhalif amri ya mitume wao. Kwa Allah subhana akasema wa ka'ayyi min qaryatin, viko vijiji vingi sana huko nyuma, atat an amri rabbiha, vilijiwa na amri ya Mola wao, wa rusuli na mitume wao, wakakhalif fahasabnaha hisaban shadida, basi Allah subhanahu wa ta'ala aliwahisabia hisabu iliyokuwa ngumu, kwa maana Allah aliwaletea adhabu iliyokuwa kali yenye kuangamiza. Wa adhabnaha adhaban nuqra, na adhabu yao ikawa ni adhabu ambayo iliyokuwa kali na yenye kuangamiza. Nuku katika imani, hizi ni sehemu ya aya ambazo zinatuonyesha jinsi gani mwisho wa wale ambao wenye kukhalifu amri ya Allah tabaraka wa taala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah amezungumza kwenye aya nyingi sana, wa man yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra as-sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiq ar-rasula, yoyote yule ambaye mwenye kumuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa man yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahum al-huda, baada ya kubainishiwa uongofu haki na batil, akaambia ukifuata njia hii unapata hili na hili na hili, ukamkhalifu mtume, ukakhalifu Qur'ani,
ukakhalifu sunna za mtume unapata hivi na hivi na hivi, min baadi ma tabayya lahum alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya Waislam, njia ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tumwelekezea kule ambako alokuwa ameelekea yeye, wanuslihi jahannam, tumuingiza katika moto wa jahannam, wa sa'at masira, na itakuwa mafikio yaliokuwa mabaya. Kwa kila yule ambaye mwenye kukhalifu sheria ya Allah na mwenendo wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwisho wake unakuwa mbaya. Aya hizi tulizokuwa tunazisoma zinaonyesha jinsi gani umma zilizokuwa zimetangulia, Allah alivyowapa kila aina ya adhabu, akawagharikisha, akawaangamiza kwa sababu ya kukhalifu mafundisho ambayo Allah aliyoelekeza mitume wake. Na kaida muhimu ya kiusuli, kaida wanasema wanazuoni, al-ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sababu, mazingatio ya jumla yote ambayo Allah ameeleza ndani ya Qur'an hayatuhusisha sababu fulani. Yani kile kitendo kilichopelekea Abu Jahal kwenda kuangamizwa, kitendo kilichopelekea Firauni kuangamizwa, kitendo kilichopelekea wale umma ambao ulotangulia kuangamizwa, basi atakayefanya yale ambao walofanya wale wa nyuma, basi bila shaka na wao adhabu ya Allah na wao itawapata, itawapata. Ndio maana wakasema wanazuoni, al-ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sababu, mazingatio ya jumla yote yaliyohusisha Allah kuteremsha aya na makemeo kwa wale waliopita hayatohusisha hayatohusisha ni nani na nani. Sababu ni madam, sababu ni ile moja, wataangamia kama vile Allah alivyoangamiza wale ambao waliopita. Ndugu zangu, ukiangalia umma zilizokuwa zimetangulia jinsi gani walivyokhalifu Allah alivyokuwa amewaangamiza, utaona umma huu wa kwetu umekusanya kila aina ya madhambi. Madhambi haya Allah aliwaangamiza wale ambao walikuwa wamepita. Kwa mfano, Allah aliangamiza umma uliongozwa na Nabiullah Shuaib kwa sababu ya mizani, kukunja mizani. Mizani walikuwa wanakunja katika biashara zao, Allah akaleta adhabu akawaangamiza. Lakini Lut, watu walikuwa wanafanya fahisha ni watu, Allah akapeleka adhabu. Bali wako walioua mitume, wako walofanya kadha wa kadha wa kadha, Allah akapeleka adhabu. Umma huu tulokuwa nao, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umekusanya matendo yote machafu ya umma ambazo zilikuwa zimetangulia. Sababu ya kutokuangamizwa sisi kama waliopita wale wa nyuma ni dua ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Lakini ukiangalia leo utaona yale yote ambayo waliofanya umma uliotangulia, leo tumewazidi, tumekuwa na israfu kwenye madhambi. Ndio maana ilivoteremka aya hii, lamma nazat hadhihi alaya, ilivoteremka aya hii, qul huwa qadirun ala an yab'atha alaykum adhaba min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a. Aya hii ilivoteremka, hadithi akhrajahu al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari. Yani Allah anawaambia, kumwambia mtume, qul, sema Muhammad, kuambia umma wako, huwa qadirun, wanayofanya ni makubwa lakini mabaya yanomchukiza Allah, mwambie, waambie umma wako, qul huwa qadirun, kwamba Allah ni muweza, ala an yab'atha alaykum adhaba min fawqikum,
Allah anaweza akawateremshia adhabu inayotoka juu yao kutoka mbinguni. Allah kaleta adhabu ikija ikawagharikisha. Mtume alivyosikia maneno haya na aya hii, qala rasul sallam, mtume akasema, a'udhu biwajhik, tunajikinga ewe Allah kutoka kwako wewe, isije ukateremsha adhabu iliyokuwa kali kwa maasi unayofanya. Aya ilivyoteremka ikasema, au min tahti arjulikum, au Allah kateremsha adhabu inayotoka chini yao. Mtume akasema, a'udhu biwajhik, ewe Allah tukinge, tuhifadhi kutoka katika dhati yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Au yalbisakum shi'a, au Allah anaweza akaleta adhabu kutokana na makosa wanaweza wakayafanya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akaleta, au yalbisakum shi'a, au Allah subhanahu akawafanya wao kwa wao wakawa fitna baina yao. Au yalbisakum shi'a, makundi kwa makundi, hao hawaelewani, huyu hawazungumzi na huyu, huyu haelewani na huyu, huyu kadha, huyu kadha. Ni adhabu hiyo. Utaona leo hata Waislamu hawana umoja baina yao, kila kundi, kullu hizbi bima ladayhim farihun, hawana umoja, hawana mshikamano, kana kwamba hawana Qur'ani, hawana mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako tu hivyo. Ni adhabu hii, haiji vivi, ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad ibn Saleh ibn Uthaymeen, aya hii, au yalbisakum shi'a, au Allah subhanahu akawaleta adhabu nyinyi kwa makundi kwa makundi, yani watu hawaelewani, kila mmoja li halo. Akazungumza Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika sharh ya hadithi, innama al-a'mal bin-niyyat wa innama likulli imrin ma nawa. Ibn Uthaymeen anasema ikitokea wakati fulani adhabu au wakati katika jamii watu hawaelewani, hakuna baraka, husda zimejaa, vifundo baina yao, mpaka inafikia mahali umma umechanganyikiwa, akasema idha ra'atil umma, sasa hapo umma ukiona, unaona nini umma? Anna ahlu salaha, kwamba wale watu katika jamii wanaonekana kwa kusontiwa vidole watu wema, watu wazuri, ahlu salaha wal istiqama, wenye misimamo katika dini yao, bainahum, miongoni mwa jamii, hadha alhiqdi, hawana maelewano, wana vifundo baina yao, wal khilaf fi masail din, wanatofautiana katika mambo ya dini. Yani jambo ambalo pengine hata halina ikhtilafu kabisa, halina ikhtilafu, lakini maadamu amesema fulani lazima akhalifiwe, jambo la dini jamani, hata hili basi lazima watu wakwauzane, lazima wabishane katika mambo ya dini. Anasema Ibn Uthaymeen, ikitokea hivyo wale watu wema, watu wa dini, viongozi ahlul khairi, ahlul salah, ahlul istiqama, hawaelewani wao kwa wao, wanatofautiana katika mambo ya dini, mashehe hawaelewani, viongozi hawaelewani, taasisi za Kiislamu hazielewani, anasema ikitokea hivyo, fasatudhrabu safhanhum wa amma indahum min alkhairi walhuda, hawa watu sasa Allah subhana atapiga mihuri kwa wao, kuondosha baraka iliyokuwa kwa wao. Inafikia mahala watu wanawapigia mifano wao, yani inafikia mahala Allah anaondosha baraka baina yao. Anasema Ibn Uthaymeen kwamba ile kheri waliokuwa nayo, mwenendo mzuri waliokuwa nao unaondoka, bal yumkin an yuhditha rukus wal nukus, inawezekana hata yule aliyekuwa anawaambia watu mambo ya kheri, mambo mema, inafikia stage anadharaulika kwenye jamii. Allah anaonyesha baraka, hawaelewani wao kwa wao.
baraka itakuja namna gani? Anasema wa hadha ma hadatha waliyadhu billah. Na ndio jamii yetu jinsi ilivyo hivi sasa, watu hawaelewani, ni adhabu. Lakini ukumbuke kwamba hii ni adhabu, hawana fikra hiyo, sababu tawfiki ya Allah. Anasema fatara shabun, ukitaka kujua kwamba adhabu inavyoingia kwenye jamii na hasa katika upande wa dini, katika viongozi wa dini moja Waislamu kutokuelewana, anapiga mfano fatara shabun, utamuona kijana mzuri barubaru, yadkhul istiqama, alikuwa machinga, alikuwa afanya biashara zake kadha, kaona watu wa dini, kashawishika mapenzi ya kuipenda dini, kibali katika mambo ya dini, anapenda dini. Fatara shabun yadkhul istiqama ala anna dini khairun wa hudan wa inshiraha sadri, asema dini ndio kwenye uongofu, dini bana ndio kwenye kila kitu, ndio khairi inapatikana hapo. Wa inshiraha sadri, kifua chake kinafunguka, anaacha kazi zake, anaacha shughuli zake, anaingia kupenda dini. Kwa nini? Kwa sababu ameona kuna watu wamebeba dini. Wa qalbuhu mutma'in, moyo wake unatulia. Baada ya muda, thumma yara ma yara min almustaqimin, kisha anaona wale wa viongozi ambao yeye ilikuwa ni sababu ya kushawishika kuwa katika dini, kuacha mambo ya upuuzi, kaja kwenye dini, kaona viongozi, kaona mambo mazuri, naye anaingia huko. Sasa akiwaona jinsi hali walivyokuwa nayo, min khilafin hadi, hawaelewani wao kwa wao, washahana, wana ugomvi wao kwa wao, walbaghdha, wanachukiana wao kwa wao, fayatruku listiqama, anaacha listiqama, anaacha dini, anaendelea mambo yake mengine, kwa sababu adhabu. Sasa hii aya tunaoisoma hapa, Allah anavyosema, wa kaay min qaryatin atat an amri rabbiha, na miji mingapi ambayo iliyovunja amri ya Mola wake mlezi, wa rusuli, na mitume wake, fahasabnaha hisaba shadidan, Allah kaisabia hisabu iliyokuwa kubwa, wa adhabnaha adhaban nukra, na Allah kawapa adhabu iliyokuwa kali, wa mikhalifu miji. Lakini miji hivyo ndio sisi tuliokuwepo hapa. Tupige mifano ya miji Allah aliipa neema mbalimbali, lakini kwa sababu ya kukhalifu Qur'an, kukhalifu mafundisho ya mitume wao, na kheri wakakanusha, wakakufuru, Allah kaiadhibu miongoni mwa miji. Allah anasema ndani ya Qur'an katika sura An-Nahl, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yaatiha rizquha raghada min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah faadhaqahu Allahu libas al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah anapiga mfano wa miji iliyopita kama hii, ndio anatupa mifano hiyo. Allah anasema wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, Allah anapiga mfano wa mji ambao ulikuwa mji ule umejaa amani, yani mji wenyewe umejaa amani, Allah ameuruzuku mji ule amani. Amina mutma'inna yaatiha rizquha raghada min kulli makan, riziki ya mji ule inakuja kila pembe, watu hawahangaiki, neema, mtu akizunguka hapa na hapa amekula, maisha raha mustarehe, yani hawahangaiki, neema, mji umejaa vyakula, afya, amani, hakuna ujambazi, hakuna nini, watu wanaishi kwa upendo na amani. Ile neema walokuwa nayo ya amani, riziki, fakafarat bi an'ami Allah, wakaikufuru neema ile, wakaipiga teke, walipoipiga teke neema ile, faadhaqahu Allahu libas al-ju'i, Allah akawavisha vazi la njaa, wal khawf bima kanu yasna'un, na hofu kwa yale walokuwa wanayafanya. Ndio miji yetu jinsi ilivyo leo. Leo hakuna amani ile. Ndio maana utaona mtu leo Allah anakwambia amevazi
yani unajua vazi ina maana ukisafiri unalo, ukienda huko unalo vazi, umevaa vazi la njaa na vazi la hofu. Utakwenda mbio, utakapokwenda una vazi ambalo vazi ile ni adhabu ya Allah amekupa kutokana na kufuru neema ya Allah. Unamkuta mtu ana mali lakini hawezi kulala, ana jumba kubwa, kaweka mlinzi, lina mageti, ana mbwa, ana kila kitu, ana bastola, ana kadha, na akisikia kisha kisha hofu, tumepiga teke neema zile. Hapa Libya, hapa wakati wa Gaddafi, dunia, Afrika ilikuwa ina Afrika ilikuwa ina yani ina neema. Nchi karibu zote za Afrika hizi, Gaddafi kajenga misikiti mikubwa sana, taasisi pale akaona zifadhili. Nenda Dodoma hapo, kuna bonge la msikiti. Nenda Uganda, nenda Burundi, nenda wapi, kote kumejaa misikiti kajenga Gaddafi. Sikwambii nchi yake ilikuwa, anataka kuoa anapewa nyumba, anapewa kadha, ana kadha, maisha bata, hawafanyi kazi, wananeemeka. Wakaona la ujinga mtupu ule, fikra za kimagharibi, wakachochewa. Leo ilifikia mahala watu wanakwenda kwenye mapipa kwenda kutafuta chakula. Fa adhaqa Allah libas al-ju' wal-khawf bima kanu yasna'un. Adhabu ya Allah ikija wanaokufuru, Allah huleta maradufu ya kile ambacho kilichokuwa mwanzo. Sasa Allah anapiga mfano mwingine kuonyesha jinsi gani wale ambao wenye kufuru neema za Allah. Jamani, kisoma Qur'an maeneo mengi sana Allah kapiga mifano hiyo. Allah anasema akizungumzia wale waliokufuru neema ya Allah, Allah akawaneemesha kila aina ya neema. Sehemu moja Yemen panaitwa Marib. Yemen sehemu moja inaitwa Marib. Marib pale ndipo kwenye athari ya Malkia Balkis saba kule. Sasa kwa kuna mji pale wa saba, Allah kazungumza kwenye Qur'ani na sura ya sura saba. Ile sura Allah kaileta akaitamka kwenye Qur'ani, sura saba. Ile sura Allah kaipa jina kutokana na tukio la mji ambao ulikufuru neema ya Allah. Allah akawagharikisha, akawapa adhabu. Kwa Muislam, Allah akikuruzuku neema fulani, shukuru Allah. Na Mtume katufundisha kila siku muombe dua, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matak wa tahawul afiyatak wa fujaa naqamatik wa jami' sakhatik. Muislam asome dua kama hii. Allah akibadilisha neema ile, si mchezo. Allah anasema laqad kana li sab'in fi maskanihim aya, ilikuwa kwa watu wa saba katika mji wao aya. Kuna aya alama ya kumtambua Allah kwa yale aliyokuwa ameyafanya. Aya kwa maana alama, ishara kwa wale ambao wanaomtambua Mola wao. Jannatani yani al-yamini wash-shimal, kulikuwa kuna mabustani mawili katika mji ule. Ule mji umekaa katikati, upande huu kuna mlima, upande huu kuna mlima. Kati ya milima hii miwili kulikuwa kuna mabustani mawili makubwa, no, mashamba makubwa sana. Jannatani al-yamini wash-shimal, kulu min rizqi rabbikum, kuleni riziki inayotoka kwa Mola wenu. Wanaambiwa wale watu, kuleni riziki inayotoka kwa Mola wenu. Eneo hilo mimi nimefika hapa ninapozungumzia, nimefika ile eneo hilo. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki inayotoka kwa Mola wenu, afu mshukuruni Mola wenu kwa kila alichokuwa amekupeni. Baldatun tayyiba, mji uliokuwa mzuri. Allah anasifia mji ulikuwa ni mzuri, baldatun tayyiba, mji mzuri.
wa rabbul ghafur, na Allah ghafurun, yani mwingi sana wa msamaha. Wanakula bata mazuri, wanakula ile neema walokuwa nayo, fa'aradhu, wakaipuuza, wakaipiga teke, hawakuithamini, wakaachana nayo. Fa'arsalna alaihim sayla al'arum, Allah akawabadilishia ile neema walokuwa nayo, Allah akawapelekea kwanza mafuriko. Mafuriko, sayla al'arum, mafuriko. Wabadalnahum bijannatayn, Allah akawabadilishia, walikuwa ni watu ambao wana mabustani mawili yamejaa kila aina ya chakula na baraka wako nayo. Allah alivyoleta adhabu akawabadilishia mabustani mawili, jannataini dhawata uklin khamti wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, wakabakiziwa miti inayotoka kwenye miti ambayo sio ya matunda na ile mikunazi. Hapa Mwanza sisi, hapa Mwanza miti ya mikunazi michache sana. Mti wa mkunazi, mti wa mkunazi ipo kule railway, ilikuwa pale Takwa pale, ilikuwa hayo makaburi hao wa Hindi kule, ambao miti ya mkunazi Waislamu wanatakiwa ipande sana. Waislamu wanatakiwa sana wapande miti ya mkunazi, miti ya mkunazi, kwa sababu miti ile Mtume sallam kazungumzia moja ya tiba ambayo Muislamu anafanya ruqya ya kisheria, anachukua vile vijani saba kisha anaweka kwenye maji anasomea. Kwa hiyo katika sisi Waislamu kuwa na miti mingi kama ile ni mizuri, kwa sababu ni ruqya ya kisheria, ruqya ya kisheria. Baada ya kupanda mikaratusi, watu wangepanda miji kaenea, yani vitu ambavyo vinaita, yani vina athari katika tiba ambapo sisi watu wote lazima tunafanywa, tunajifanyia ruqya sana. Sasa matokeo yake watu wanakwenda kule kwa wale, kwa wale yale makaburi ya kule kwa Wahindi, ndio akabakiziwa zile mikunazi zile, na hizi zina faida sana. Yani hii mikunazi walibakiziwa, wajua mkunazi zama hata za Mtume sallam ndio ilikuwa inachukuliwa yale majani yake, yale majani ya ile ya mkunazi yale yanawekwa kwenye jua, yanakaushwa, kisha yanasagwa, yanakuwa ndo sabuni. Maiti za zamani walikuwa wanaoshea, ndo sabuni zamani, Waarabu wanaita ghusl, yani zile watu walikuwa wanaogea wanaoshea maiti. Kwa hivyo vitunda vyake ndio kabakiziwa wale ambao walikuwa wana portugali, wana michenza, wana matunda, miembe, kala zote zile Allah kaondosha, akawabakizia mikunazi na miti michache iliyokuwa pale jangwa, kwenye jangwa. Sababu gani? Dhalika jazainahum bima kafaru, hayo yote ni kwa sababu ya ule ukafiri, ukanusha neema ambayo Allah alikuwa amewaruzuku wao. Kwa ndugu zangu, iko mifano mingi kwenye Qur'an, ziko aya nyingi, kisa cha Qarun alipogharikishwa na kadhalika, inaendana na mifano kama hii, lakini kwa muda yani hauturuhusu kufika huko. Lakini nizungumze kitu kimoja leo, kama sio dua ya Mtume sallam juu ya umma, tuko tumeshapata kila aina ya adhabu, kila aina ya adhabu. Hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar ibn Khattab, hadithi imepokelewa na Imam Abu Daud rahmatullah alayhi, anasema aqbala na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alituelekea Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yani Mtume aliwageukia wale masahaba ambao walikuwa wako mbele yake, akasema ya ma'ashara al-muhajirin, enyi mkusanyiko wa muhajirin. Muhajirin ni wale ambao walohama kutoka Makka kwenda wapi? Madina, waitwa muhajirin. Na walopokea na ma'ansar, kati ya muhajirin na ma'ansar nani aliyekuwa
kapata fadhila zaidi kati ya muhajirin na ansar, nani ambaye katika fadhila ametangulizwa zaidi? Kati ya muhajirin na ansar, nani ambaye sheria, yani fadhila zimekuwa kubwa kwake? Lakini nikizungumzia kwa ujumla, acha shakhsia ya mtu mmoja mmoja, ansar asema ansar waliokuwa, yani ukiangalia kati ya muhajiri na ansar waliokuwa wamepewa kipaumbele cha fadhila, kwanza ni muhajiri. Ndio maana Qur'an, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, aya ndio ziko hivyo. Kwa muhajiri wamepewa ubora, ndio maana Allah mwenyewe kasema, la yastawi minkum man anfaqa qabla alfath wa qatala, hawezi wakawa watu sawa wale ambao waliwahi mwanzo wakaingia ndani ya Uislamu kabla ya fathu Makkah na wakapigana, wakawa sawa na wale waliokuja baada yao. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina. Kwa hiyo jinsia muhajirin wametangulizwa kabla ya ansar, lakini mtu mmoja mmoja, innama akramakum inda Allahi atqakum. Kwa mtume aliwageukia muhajirin akaambia, ya ma'shara almuhajirin khamsun, mambo matano, idha btulitu bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Haya mambo matano haya namuomba Allah subhana asije akatuwafikisha tukawa hai yakidhihiri mambo hayo matano. Ye mtu asema wa a'udhu billahi an tudrikuhun, anaita isti'adha ya kumomba Allah amkinge yasije yakadhihiri haya mambo na ye mtume yuko hai na maswahaba wakawa wako hai. Haya mambo haya ni kuonyesha kwamba zile umma zilizokuwa zimetangulia ziliadhibiwa kwa sababu ya haya, lakini haya mtume anayatabiri atakuja kutokea kwa umma wake, lakini yeye anamuomba Allah asimjalie akawa hai, akadirikiwa akawa hai, yakamkuta hayo na yeye akawa yuko hai. Akasema, lam tadhharil fahishatun fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihi mutta'un wal awja' allati lam takun madat bi aslafihim alladhina madaw. Haikudhihiri fahisha, machafu katika jamii, lam tadhharil fahishatun fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, ule uchafu ile jamii ikaenda kuutangaza, ikauona wa kawaida na ukautangaza, ila isipokuwa fasha fihi mutta'un, Allah huwapelekea maradhi ya ta'un. Ta'un ni kila ugonjwa wa mlipuko unaotokea kwenye miji, wal auja', tena ule ugonjwa unakuwa una maumivu yaliokuwa makali, lam takun fi madat fi aslafina, ambao haukuwepo katika zama za nani zilizopita. Tunaulizana leo, zina ipo haipo? Lewato ipo haipo? Haitangazwi kwenye vyombo vya habari, haiwekwi ilanati, na mtu baadhi ya nchi zikipinga ushoga na misaada inakatika, ndivyo sivyo? Leo ukiangalia taarifa za habari za hizi media zetu za kawaida tu, sawa, kabla ya taarifa ya habari kwanza inaanzia miziki, watoto wa kike wanakuja pale wanacheza, ndivyo sivyo? Hawatangazi pombe, hawatangazi machafu. Ikitokea haya, Allah analeta magonjwa, magonjwa ambayo miaka ya nyuma yalikuwa hayajulikani kabisa wala hayapo. Leo ndugu zangu katika imani, wazee wetu hawa kina mzee Asini hawa, miaka 40 ya nyuma, 50, 70 walikuwa wanajua UTI, walikuwa wanajua Brusela, ukimwi ilikuwa hakuna. Haya, hata sisi pengine kuna maradhi hapa nyuma tulikuwa hatuyajui, lakini ndio alama za kiyama. Machafu yanavyoongezeka, maradhi yanakuwa ni mengi sana, kwa sababu wanayatangaza. Na leo ndugu zangu katika imani, yani
Moja ya sababu ya kugharikishwa umma, kugharikishwa umma, tunasoma aya hizi na narudia tena, al-ibra bi'umumi lafzi la bi'khususi sababu, al-ibra bi'umumi lafzi. Mazingatio ni yale matamshi ambayo yanokuja. Aya zilizotelemka ni hizi, hazitozingatia sababu fulani. Labda hii ilimhusu Firauni, hii ilimhusu, ilimhusu Abu Lahabi, hii ilimhusu na aya zile ambazo zimetelemka kwa sababu zile, na sisi ambao tupo, mtu akifanya makosa hayo naye zinamhusu. Hata kama ulikuwa sio Islam makafiri wale, lakini maadamu matukio yanafanana katika baadhi ya mambo, na sisi zinafanya nini? Zinatuhusu. Mtume anasema moja katika sababu za umma kugharikishwa, hadithi iliyopokelewa na Imamu Abu Daud, hadithi ya Abi Musa, anasema la yashrabanna nasu min ummati al-khamr yusammunaha bighayri ismiha, watakunywa pombe watu katika umma wangu, umma wangu, la yusammunaha bighayri ismiha, wataziita pombe zile sio kwa majina yake. Sawa, kilichokuwa haram ni ule ulevi, ndipo sivyo? Lakini umma huu utakuwa una pombe nyingi sana, lakini ila yake ni ile kimoja, asakar, ni ule ulevi, si ndio? Ule ulevi. Lakini majina, tukihesabu hapa majina ya pombe zilizopo, majina, lakini ila ni moja, ulevi. Sasa Mtume anasema yu'zafu ala ruusi bilma'azif walmughaniyat, zile pombe wakati zinanyweka kuna vitu vya kupambia pombe zile, zinasababisha ladha ya pombe kuwa kubwa. Nini? Miziki na watoto wa kike kucheza kwa ile miziki. Haya mabaya ndio kina Aisha, kina Hafsa, kina kadha, kina kadha. Watu wa Kiislamu wamejaa mule, waenda kucheza. Wengine unaona haya magari ya matangazo yanayopita, inasimama labda hapo, unapigwa muziki, watoka watu wa kike wamelewa, wanacheza na watu wanashangilia. Sasa haya mambo yakifanyika ndio sababu ya adhabu. Bahati mbaya hivi vitu ndio vinaingizia serikali mapato. Hata tukiwaambia jamani haifai, tukwenda kugharikishwa, hawezi kutuelewa. Kwa sababu gani? Vyote vya haram ndio mapato makuu ya taifa. Pombe, sigara, miziki leo ndio unaona, lakini ni sababu ya kugharikishwa, kukosa baraka katika mimi. Kwa sababu ya hiyo, kwa mtu sasa ikitokea hayo yakafikia hayo, yakhsifu Allahu bihimul ardh, Allah aita matetemeko ya ardhi yanakithiri ya kuwa mengi, wayaj'ala minhum qilata wal khanazir, Allah anawafanya wale watu kughadhi, adhabu zake kuwa ni nguruwe na manyani. Wamekhilafiana ahli tafsiri, je, adhabu ya Allah inapotokea juu ya hawa ambao wamekuwa wamekikwa mapombe, miji mapombe, miziki katika jamii, hivi sababu yake ni kitu gani? Wanageuzwa kuwa ni manyani hakika na nguruwe hakika, au ni kinaya kwamba tabia mtu mwanadamu, tabia za wanyani? Leo unaweza kushangaa ukamwona mtu ukashangaa, jamani, mbona anafanya vitu mbona kama sio vya kibinadamu? Yaani mbona mnyama mnyama? Unashangaa mwanamke anapita kwenye kundi la watu, kundi la watu wanaume. Haya hana tena. Anapita mavazi anaovaa mpaka waje hivi ana baba huyu kaka zake. Hivi kaka ukiona hivi inakuaje? Hivi inakuaje? Lakini ndio maisha yako hivyo. Ndio anapita. Nene kwenye TikTok huko kwa mitandao ya kijamii. Wallahi mpaka nasema hivi, lau kama sio serikali kudhibiti dhibiti, hawa watoto wa kike watamani wapige picha za utupu kabisa. Wajionyeshe. Haya imeshakosekana tena. Kwa sababu wao ni binadamu, tabia zimegeuzwa kuwa za nyani na nguruwe. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yanabadilika. Sasa Mtume
moja katika adhabu ni hizi. Ndio maana mtume anasema haya mambo ya kidhiri matano, anamwambia muhajiri. La pili jambo gani? Anasema mtume sallam, wala miyankusul miqala wal mizani ila ukhiza bisini wa shiddati almu'na wa jawri sultani alayhim. Kwenye biashara zao hawakupunguza mapishi. Yani pishi ni ile pishi inachukuliwa kama ndoo, wanajaza huku chini, linapigwa panga, wana limejaa, kumbe huku ndani limepigwa maboya, yani imejaa, wana imejaa, kumbe wana watu wana vipimo vyao. Sasa pishi inawezekana kama la halali, zikali kama la haram. La halali likiwa limejaza ujazo wake vizuri inafahamika, lakini likiwa limepigwa debe ile kwa pembeni ba ba ba, afu kijaza mule ndani, kisha ukiangalia ukienda kupima ni kilo, ili debe kilo 20 kabisa, ukienda kupima unakuta kilo 16 na nusu. Mtume anasema au mizani. Mizani ina maana mtu anakuja kilo 2, mtu anaminya mzani, akiondoka pale badala kilo 2 aondoka na kilo 1 na robo 3. Ile robo imeshafanya msa, wala miyankusu almizan, hawakupunguza mapishi na mizani, ila ukhiza bisini, adhabu ya kwanza. Allah anawaletea njaa wa shiddati almu'na, maisha yanakuwa magumu. Aitoshi, wa jawru sultani alayhi, anakuja kiongozi dhalim anaonyosha ama chamsalimu kiongozi hapa tu. Sasa ndio wafanya biashara bana, hii simu ni ya Japani, mtu akamwambia bana hii bana Ujerumani, asili kabisa. Kumbe Ujerumani ya wapi? Ya Mbagala. Watu wameshafanya maboksi mule, wametengeneza mone bana, hii kanzu safi kabisa, hii maden suni, kumbe China. Yani almuhimu biashara zikifikia mahala hapo, udanganyifu, lazima maisha yawe magumu, kiongozi yawe dhalim. Isitoshe, sio hivyo tu, njaa lazima katika mji. Walam yamnau zakata amwalihim, matajiri wakizuia zaka, illa muni walqatara minas samaa walaula albahai lazim. Watu wakiwa mabakhili katika kutoa zaka, maana zaka ni haki ambayo sio haki anayemiliki, ni haki ya wale ambao wanastahili wapewe. Ikiminywa ile, Allah anazuia mvua kutoka mawinguni, kama sio wanyama. Allah anasema yani wanyama inakuja tu mvua angalau ya kusababia mimea kwa ajili ya wanyama, wanyama hawana makosa. Kama sio hivyo, basi Allah angeizuia hata hiyo mvua. Walam yanqudhu ahd Allah wa'ada rasulihi illa sallata Allahu alayhi, walam yanqudhu ahd Allah wa'ada rasulihi, wala hawakuvunja ahadi, ahadi ambayo Allah tabaraka wa taala amewekea nao wao na mtume Muhammad sallam, illa sallata Allahu alayhim aduwwan min ghayrihim, isipokuwa Allah anawasaliti, anawaletea adui asiyekuwa miongoni mwao. Fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim, anakomba yale yote yaliokuwa juu yao. Leo si unaona hivyo, yani nchi za Kiislamu hizi, nchi za Kiislamu, yani nchi za hizi nchi za kimagharibi zinaishi kwa sababu nchi za Kiislamu wao ndio wanaziendesha, wanachukua mafuta, wana control upande wa gharama za bei ya petroli, bei kadha, yani wanakwenda kusababisha vita mule, wanapeleka silaha mule, wanaenda kupokonya mali kwa nchi za Kiislamu. Kwa sababu gani? Waislamu wameachana Qur'ani, wameachana sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume asema la mwisho, wama lam tahkum a'immatum bikitabillah wa takhayyaru ba'd mimma anzala Allah illa ja'alahu Allah ba'sa bainahum. Watu wakiachana Qur'ani hii wakawa wanapeana hukumu kinyume na Qur'ani, kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akamwambia mirathi bana, hukumianeni mirathi sheria ya dini, akamwambia bana maisha magumu bana, haki sawa mahakama nusu kwa nusu, wanaacha mirathi amepanga Allah, mtume hayupo, Jibril hayupo, ni Allah pekee ndo kapanga utaratibu wa mirathi. Watakala nusu kwa nusu, mfano wake ni huo.
illa ja'alahu Allah ba'sa bainahum, Allah ajalia bughdha bainahum, watachukiana tu. Leo Islam, migogoro yetu yote leo hawezi watu wakasema bana, jamani John Qur'an nasema hivi, hadithi za mtume ni hivi. Wapi? Kila kundi mahakamani, kila kundi mahakamani. Bwana huko ndio unapata haki. Qur'an haiwezi kupata kwenye haki. Sunna za mtume haiwezi kupata haki. Na Allah anasema wa ma kana lil mu'min wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakula umul khiratu min amri. Haiwi kwa mu'min mwanamume au mu'min mwanamke pindi Allah na mtume wake wanapohukumu juu ya jambo, wao wao wana hiari wafanye wasifanye. Ndio maana utaona yani matatizo ya jamii ya Kiislamu, utaona wako wamoja msikitini wanaswali kadha kadha kadha, lakini nyoyo zao haziko pamoja kabisa, haziko pamoja. Allah hajaapa sehemu yoyote katika hukumu ila aya moja katika msafu mzima, fungua. Allah kaapa aya hii moja tu ya hukumu, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajid fi anfusihim haraja mimma qadayt wa yusallimu taslima. Na apa kwa haki ya Mola wako ewe Muhammad, hawatu fala wa rabbika la yu'minuna, na apa kwa haki ya Mola wako hawatokuwa na imani ya kuamini hawa mpaka kufanye ewe Muhammad kuwa ndiye hakimu wao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadayta, kisha katika yale wakiambua hili kasema mtume, wasiwe na haraj, uzito katika yale ambayo mtume katika hukumu yake kasema hivi. Leo tuambiwa Islam jambo hili kasema mtume, akambia ndio mtume, lakini wakati huu haya maisha yabadilika ba jamani, mtume anambia la bana. Kwa adhabu nyingi zimetelemka kwa umma zilizokuwa zimetangulia kwa sababu wamekhalif amri ya Allah na amri ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mitume wao na hata mtume Muhammad. Ukitaka kujua kukhalif amri ya mtume, unaona katika vita vya Uhud, vita vya Uhud, mtume aliochukua maswahaba wale rumati waliokusha mishale wale wazuri, akaweka kwenye ile jabal rumati kali pale, akamwambia Abdullah ibn Jubair, wewe ndio uongozi hao, msitoke, huyu ndio amiri wenu, huyu msitoke hapo, hata kama mtatuona tumepigwa mapanga, tumeuawa, tuko chini, mpaka ndege wanakuja kula mili ya mzoga, mtasa msitoke pale mpaka mimi niwaambie shukeni. Basi vita vya Uhud vimebana. Wakati Waislamu wanawaelemea Makureishi, wale walio juu ya mlima wakasema, ah jamani, maana waliona hata wale wanawake wa Makureishi wale walokuja kushajiisha, sawa, tunajua walikuja baki na Hindu eh, Mrat Abi Sufiani na wengine walikuja wanawake wa Makureishi kuja kuwashajiisha waume zao wapambane. Sasa wakati Waislamu wanaoelemea wanaanza kukimbia wale wale 50 wakasema jamani, wakaanza kuona ile wanawake wanashika hizi nguo ili wakimbie, sio wanashika hivi hizi saki zinaonekana, wakasema ah jamani, ngawira zinachomoka hizo jamani, mali ile jamani, watu wakati Abdullah ambe jamani, hamumgusia mtume jamani, mtume amesema msiteremke, ah bana, mali inatoka jamani. Khalid akawaangalia akasema, wameteremka pale, maana kile kilima kile kiko peke yake, wanapigana. Kwa hiyo wale waliwekwa hapa ili wasilete madhara watu kuja kuzunguka kwa Waislamu, wakaweka kati. Kwa hivyo anayekuja usheni mshale, kwa hiyo kama mapambano ni kukabiliana, huku nyuma kwa salama, kwa nyinyi zuieni wataozunguka huko. Kwa walivyoona hivi, Khalid akaona wametoka pale, akazunguka jeshi, Waislamu wako kati, sawa, wakapigwa mpaka mtume meno manne akavunjika, akatolewa mbele. Sasa swali langu ni
mahali shahidi. Hawa wamekhalifu amri moja tu, msiteremke pale. Kukhalifu ile amri moja ile, meno ya mtume yamevunjwa, maswahaba sabini wameuawa, watu wame majeraha kadha wa kadha, kwa msiteremke pale. Hebu niambie mimi na wewe, kwa siku tuna khalifu amri ngapi za mtume Muhammad SAW? Kwa siku moja tuna khalifu amri ngapi za mtume? Amri moja kichapo kama kile. Na Allah mwenyewe anasema, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale waliokhalifu amri ya mtume isikawapata fitna au adhabu iliyokuwa kali. Sasa sisi kwa siku unaona, ukiambiwa bwana kasema mtume, unaona kama kasema mtoto wa shangazi yako mmoja, yani huchukuli ule uzito kwamba kasema mtume huyu, yani akasema mtume tena. Basi Waislamu tulivyokuwa tunavyofikiria kwamba neno la mtume una hiari nalo, ukitaka unaweza kulifanya, ukitaka unaweza usilifanye. Kumbe sio hivyo. Kuna vitu ambavyo ndio umepewa wewe choice ya kufanya au kutokufanya. Mambo gani yale yamekuwa yanazungumzwa? Kishamadi Muhammadia. Yaani kuna mambo yale ambayo ya mtume kama mwanadamu. Yaani mwanadamu wa kawaida. Kwa maana kuna vitu ambavyo vinamhusu kwa dhati yake kama mwenyewe. Akivifanya vile, wewe ukiviacha usifanye una dhambi. Ukifanya kugezea kwa mtume ndio una thawabu. Nizunguza sifile. Lakini anaoliamrisha mtume, wewe huna hiari kusema na ili sikasema mtume. Mtume ni masdari thani fi tashri', ni asili ya pili ya chimbuko la sheria. Kwanza ni Qur'ani, Allah, kisha mtume ndo anaamrisha bana fanyeni. Mtume huna hiari kusema ila mtume mimi nilifanya usifanye. La, mtume ni wajibu ulifanye. Ningekuwa na hiari, Allah asingesema wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Anawapeni mtume chukueni, anawakatazeni acheni. Ingekuwa mtu ana hiari ya kufanya hivyo. Au falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Kwa anayokuelekezeni mtume kwamba fanyeni, una hiari kwamba ili nifanye nisifanye. Allahumma, katika masala ambayo ya shamail ya ubinadamu wake mwenye mtume, mfano nipiga mwenye mtume alikuwa anapenda kula sana boga. Boga hii. Dukma. Kwa napenda sana. Sasa wewe, ukisema mimi, acha nile boga, ni mwige mtume. Hapo nona, unapata thawabu. Ukiacha upate dhambi. Kilemba. Kilemba sio sunna. Katembea mji mzima na kilemba. Hii ni ada tu ya jamii ya Makureshi kwa wavaa vilemba. Kwa hivyo usio katembea na kilemba, sio sunna. Sunna pale ambapo ukiegemezea navaa kama alivyovaa nani mtume sala. Hii amesema Sheikh Albani, jibu hili aliulizwa katika kitabu hicho al-Ihtiyat al-Fiqhiyya, Sheikh Albani akajibu masala haya. Alhamdulillah tashia subhanallahi wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Fanya Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.